Naongelea maneno ya kansa ikiwa Isiolo, kuna watu wafiki Nairobi ama Meru, kwa sababu kuna wale wa Meru hata walikuja Isiolo, walikuwa naenda Nairobi kliniki. Ukikuwa karibu hapa maneno itakuwa mzuri. Kama mimi si nitakuwa karibu hapa, nikiwa naenda hapa nitakuwa karibu na mwingine na mwingine, kwa sababu kuna wengine wako kwa nyumba saa hii wengi na wazi kujitokezea. Naomba county na hii nini wote wasikie hii maneno, washughulike na watu wasikufe. Hii ni kitu inaweza suirika, si ati ni kitu ya kuua, kwa sababu ni mgonjeka mara ya kwanza na hii ni mara ya pili, ninaamini nitapona. Na wengine wako, kuna wale hata wanagonjeka hata mara tatu ni inapona tu. Sasa naomba washughulike na hii kitu ikuje Isiolo. Wale washafika huko wanalipa maiki 100, wanapelekwa hapo wanatibiwa. Na wakifanya hivyo tutafurahi. Serikali kuu, fanyeni hii maneno, watu wawe wanasaidika. Kama mimi sasa, kama angekuwa hapa hata mimi ningefurahi, kwa sababu ningeenda hapo. Sasa ni gharama hakuna, nataka kwenda Nairobi na sina pesa. Sasa washughulike watu wengine na wengine wao wanakuja Isiolo watengeneze hiyo hospitali sasa. Ukiniita na kutengenezea na kuoshia na kufulia nguo, mimi naenda kwangu nyumbani na mwingine akiniita hivyo. Nalipa pata malipo ya nyumba na nalipia watoto wangu school fees nikiwa nafinya tu pesa zangu. Nikiwa nafanyia watu kazi hivyo. Sikuwa na pesa ya kulipa kulima shamba, ni hiyo tu. Kwa hivyo ni ombi langu vile serikali inafikiria hii maneno ya SHIF, waweze kuhakikisha kwamba wamepea hawa watu insurance, hata wakienda hospitali waweze kutibiwa bila kulipa chochote, ndio tuone vile tunaweza saidia watu, because inchi ambayo iko na watu wagonjwa ni inchi ambayo iko na umaskini. Kwa hivyo tuweze kusaidiana, serikali ikifanya namna hiyo, nafikiria hata wananchi wa Kenya watasikia vizuri. Hii maneno ambayo itafikia, iwe ni governor, iwe ni nani, itaweza kufikia, mweze kutusaidia. It has really drained us, na mam pia inaendelea kumdrain, because yeah, she cannot walk. Saizi tu wako bedridden. So hata kumsafirisha Nairobi mpaka tutumia ambulance. So kindly, whoever gets this, mweze kutusaidia. Serikali kuu na serikali ya kaunti ya Isiolo iweze kuangalia kama katika level hospitali yetu wanaweza kutuongezea hospitali ambayo madawa ambayo tunaweza, ama vyombo vile ambayo inaangalia mambo ya kansa, tuweze watu waweze kutibiwa katika kaunti ya Isiolo. Hata sisi kama tunakuanga tukiwa tunatolewa watu kutoka Marsabit, Garbatula, mahali pengine, tuweze kutibiwa hata sisi ugonjwa wa kansa katika Isiolo County, ili hata sisi wananchi wa Isiolo County wasiende kuhangaika mahali pengine. Kwa hivyo hii ni ombi ya mama, waweze kusikiza ombi ya mama ili tuweze kujengewa na tuweze kupata matibabu kwa urahisi wale ambao wanaugua ugonjwa wa kansa.